Hivyo laha ya mwanaume cha kwanza akufae, sio tu madoido. Kwanza anataka awe ana jina zuri, Patrick Junior, Hansi, Robert. Alafu awe mzuri, msafi wa meno, mwili mpaka mavazi. Nataka mwanaume mpole aliyetulia, so mwanamke akipita na mkodolea. Nataka awe kama mboso ananisifia, so lava lava ye kila siku analia. Awe na macho mazuri kama Levani, awe na rangi nzuri kama Kusa, siwe mfupi awe mre... Mambo vipi mdau wangu wa MJ News? This time tume drop katika kitaa fulani cha Kiluvya hapa. Tuko tunapiga story moja mbili tatu na mdogo wetu hapa HKL, dogo ambaye anafanya vizuri zaidi katika tasnia ya muziki japokuwa bado hajatoka. Ni underground ambaye yuko vizuri na anajielewa. Okay. Kuwa pamoja na sisi kuweza kuchunguza, lakini kabla ya yote ni kuombe usubscribe ili tuwe pamoja mpaka mwisho. Let's go. Natamani kupata mwalimu lakini ndo bado haijatokea, lakini nikimpata nitafurahi kwa sababu najua yeye atakuwa ananielekeza vitu vingi. Na atakuwa anaona makosa yangu, ananikosoa. Okay. Sawa. So, umetuambia kwamba kuna nyimbo ambazo umezifanya ni cover au remix za watu, na mara nyingi unakuwa ukiwatagi hao. Hizi nyimbo umezifanya kwa msaada wa nani? Studio ela waga ananipa mama. Yes. Lakini pia waga namuomba producer anipunguzie, yani anavyonirekodia mimi sio kama anavyomrekodia mtu mwingine. Ya huwa namuomba, naambia mimi mwenyewe bado sijaanza kujulikana. Lakini sina sehemu yote inayonisababishia kupata kipato, kwa hiyo naomba unisaidie, ananipunguzie. Na mama anakupa support kwa kazi yake ile ile ya ukulima na ujasiriamali mdogo mdogo na kuuza pombe za kienyeji, au kuna kazi nyingine ambayo inafanyika kwa ajili ya kuhakikisha anambusi binti yake afike mbali? Kazi zake ndo hizo hizo, lakini hasa anakuwa anaingiwa na uchungu kwamba na binti yangu na ana ndoto. Hivyo hivyo anajinyima, anatafuta, ananipa, basi nenda leo studio. Naenda na rekodi, nikirudi namsikilizisha, anaisikiliza. Jitahidi hivyo hivyo, Mungu atakusaidia na yeye anazidi kuniombea. Okay, sawa. Na elimu yako ya sekondari umemaliza mwaka gani sasa hapo? 2020. Ni kusema kwamba mara baada tu ya kumaliza elimu ya sekondari ndipo ambapo ulikwenda kushiriki BSS? Ya, nilikuwa naitamani sana. Nikasema nikimaliza tu form 4 lazima nitashiriki. Ila mwanzo ulikuwa ukiona tu kupitia vyombo vya habari, lakini mara baada ya kumaliza ukaamua kujitosa moja kwa moja. Nikamwona mimi nikashiriki. Okay. Pale shule ambapo ulikuwa ukisoma, palikuwa kuna watu fulani ambao walikuwepo pengine ambao mlikuwa mkishirikiana katika kufanya muziki, au ulikuwa ni wewe peke yako katika shule? Shuleni vipaji la vikosekani, vinakuwa vingi, kwa tukawa tunashirikiana. Kwa mfano kukiwa na mahafali au wageni wanakuja, tunatunga wimbo pamoja, tunaimba. Okay. Mnatunga wimbo, mnaimba, kwamba wewe si mwimbaji tu lakini ni mtungaji pia? Ya, mimi naandika nyimbo. Kuna wimbo wote ambao umeandika wa kwako wewe? Ya, zipo nyingi tu. Zipo nyingi. Hebu unaweza kutuambia kati ya ule mzuri ambao wewe unauona kweli uko vizuri, ambao unaweza kutupata verse moja tu? Okay, kuna wimbo wangu niliutunga nikapostigi TikTok. Yes. Watu waliupenda sana, mpaka sasa hivi una like 9000 inaenda 10000. Lakini just for fun yaliyozungumzwa humo hayana ukweli wote. Yes. Happy, mbona uko single? Utaolewa lini? HKL baby, mbona uko single? Utapata mpenzi lini? So kila mtu naweza kudeti naye, mi siko hivyo. Laha ya mwanaume cha kwanza akufae, sio tu madoido. Kwanza anataka awe ana jina zuri, Patrick Junior, Hansi, Robert. Alafu awe mzuri, msafi wa meno, mwili mpaka mavazi. Nataka mwanaume mpole aliyetulia, so mwanamke akipita na mkodolea. Nataka awe kama mboso ananisifia, so lava lava ye kila siku analia. Awe na macho mazuri kama Levani, awe na rangi nzuri kama Kusa, siwe mfupi awe mrefu kama Idris Sultani, pua nzuri ka Dr. Kumbuka. Awe na macho mazuri kama Levani, awe na yeah. Okay. Tumeona iko vizuri sana, iko vizuri sana. Na umejaribu kuwaimba baadhi ya wasanii fulani ambao kama
ni namna fulani vile ya kuweza kuwadumbukiza dumbukiza hapo. Kuna msanii yote ambaye alishawahi kusikia hapa kama umetuambia awe na macho mazuri kama nani, kama Rayvanny, alishawahi kusikia hata kipande chako hicho pengine akadondosha comment hapo? Hapana, bado haijatokea kwa star yote kati yao niliowataja. So katika like ambazo unazipata kule TikTok ni maybe like comment unazipata za watu wa kawaida tu, sio za mastaa? Okay, lakini tunaamini ipo siku watakuja kuona, na tunaamini washaona, labda pengine watakuwa wamekaa kwa ajili ya kuweza kujifikiria tu, sasa tunamjibu nini huyu mdogo wetu, tunamjibu nini huyu mdogo wetu. Ni hivyo na ndivyo ambavyo mambo yanazidi kwenda. Okay, kwa nini uliweza kufikiria sasa kuweza kuimba nyimbo kama hii sasa? Idea tu ilikuja, yani kwa tu nimekaa nikapata idea, yani idea tu waga zinanijia mara kwa mara ndo nikaimba. Okay, sawa. Na unatuambia umezaliwa 2005 kama sijakosea. 2005, kwa hiyo ni almost miaka 17 18. Ya 17. 17. Okay, sawa. Miaka 17 kwa katiba ya Kitanzania bado ni miaka ya mwanafunzi. So ulimaliza form 4 ukiwa na miaka 16. 15. 15. Ulianza ukiwa mtoto mdogo sana sana. Maana walio wengi wanamaliza na miaka 18, walianza na miaka 18. So mpaka sasa hizi miaka 17, si haba, bado umri ni mdogo ambapo unakuruhusu kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. So bado unatakiwa kuweza kupambana ili kuweza kufika mbali zaidi. So kwako wewe kwa sasa hivi unafanya jitihada gani sasa za kuhakikisha unapata kipato kwa ajili ya kuweza kukupush? Bado sijapata mchongo wote, lakini nipo na nabadilisha na idea na marafiki zangu. Na mimi nipo siku ninapata angalau kazi na mia kuweza kujimudu kwenye mahitaji yangu madogo madogo. Okay. Yeah. Na hapa Kiluvya unapoishi, unaishi kwa nani sasa? Hapa nipo kwa mamangu mdogo. Upo kwa mama mdogo? Mke wa baba mdogo. Okay. Yeye hana shida yoyote kuhusiana na kipaji chako au kuna shida? Hapana, hana shida. Wala hahusianishi na mambo mengine, kwa sababu jamii yetu ya Kiafrika hii mara nyingi wazazi wetu hawaamini sana katika sanaa, hawaamini katika vipaji, wanaamini katika kusoma, na bahati mbaya zaidi sasa huku kusoma ambako wengi wanaamini hakutufikishi mbali. Sasa wazazi wako wewe vipi, wamedili katika kuamini katika hilo ambalo Waafrika tunaamini, au wanakosoa zaidi kipaji chako hawa wazazi wako wakufikia na maanisha? Hapana, wananisupport kwa sababu kama elimu nimeshamaliza, kwa hiyo wanasupport kwa hiki ambacho nimeamua kukifanya. Okay, sawa. Na huyu mamdogo ambao unakaa naye ni ndugu yako upande wa baba au ni ndugu yako upande wa mama? Wa baba. Wa baba. Yeah. So hapo ina maana ba mdogo ndo mwenyewe sana. Yeah. Ba mdogo alishafariki pia, ni mjane mamdogo. Okay, mamdogo pia ni mjane. Ase, pole kwa hilo. Mamdogo anayo familia, eh? Yeah. Yuko na watoto kama wangapi? Hawaishi hapa lakini. Oh, kwa wewe ni kama mtoto wa pekee katika familia hii? Aya, na mtoto wake mmoja, kuona mimi kama tupo watatu pamoja na mama. Mko watatu? Mm. Okay, sawa. Na watoto hawa wa mamdogo ambao wanaishi hapa, nao wana kipaji ambacho kinafanyika au nao wanataka kumuona dada kuona anafanya nini sasa? Mama mdogo watoto wake hawaishi hapa. Hawaishi hapa? Ni wakubwa, wanajitegemea. Oh, sawa. Kwa hiyo hapa ambao unaishi naye ni wewe peke yake? Yeah. Okay, sawa. Mama mdogo alishawahi kukuona hata siku moja katika mitandao ya kijamii ukiimba au anabaki kusikia tu? Na ananiona na mimi namuonyesha kupitia simu yangu. Na komenti zake zinakuwaje mara baada ya wewe kumuonyesha? Anafurahi, anasema ipo siku Mungu atakujalia utafikia malengo yako. Ase, kama alivyo maombi ya mamdogo, maombi ya mama, maombi ya marehemu baba, mimi pia maombi yangu ni hayo. Naamini ipo siku mambo yataweza kufika katika sehemu ambayo wewe unaitarajia. Okay, sawa. Tumekuwa na maproducer wengi wakubwa wakubwa. Unatuambia hujawahi kujiunga na bendi yoyote, lakini vipi maproducer wakubwa wakubwa, ulishawahi kutamani kwenda kwa mtu yoyote labda nisaidie kutoa album mara baada ya albamu yangu kukamilika, pengine tutaangalia namna ya kufanya? Natamani kufanya hivyo, lakini bado udogo wangu ndo unani
unakuwa chanzo cha kukosekana hayo yote, lakini naamini ipo siku tutafikia tu malengo. Kwamba hujapata kuonana hata na mtu mmoja ambaye anaweza kukusaidia kufika mbali zaidi? Ya, bado. Okay. Na najua kila mtu ana malengo. Malengo yako ni kutoka. Hujawahi kutarajia kuwa na malengo ya kupata album labda ndani ya muda fulani? Malengo hayo nayo, lakini kama mwanzo nilivyosema, bado tu uwezo au bado muda hujafika. Ukifika kila kitu kitaonekana. Okay, sawa. Malengo ya kupata album unataka kuyatengeneza katika hii namna ya kutengeneza remix za watu, kufanya cover au utengeneze nyimbo za kwako mwenyewe? Hapo sasa nitaanza kutengeneza za kwangu mwenyewe, kwa sababu mara nyingi cover nazifanya kwenye mitandao kwa ajili ya kujitambulisha. Lakini nikianza kufanya serious nitafanya za kwangu, kwa sababu nazo pia naandika. Kusema kwamba ukianza kufanya serious utafanya za kwako, sasa hivi haupo serious? Kwa sasa hivi nimebezi sana kwenye mitandao. Kwa mitandao ukiwa unatoa nyimbo zako inakuwa ngumu kukuelewa. Yes. Kwa ndo maana nafanya cover au remix, lakini nikianza, kwa mfano nikipata mtu kanishika mkono kabisa, naanza kurekodi za kwangu mwenyewe. Kwa sasa hivi kinachofanyika sana, unatafuta ile fan base, kwamba uwe na watu wako mwenyewe ambao watakuja kukushika mkono hata ukifanya hivi ionekane kwamba H girl amefanya kitu kizuri zaidi. Yani sasa hivi kama unajitambulisha, okay, watu wakione kipaji afu wakifate wakikuze kifike mbali. Okay, bila shaka itakuwa hivyo. Okay. Nadhani ni swali fulani ambalo usilichukulie vibaya, usilichukue negative. Nenda kalijibu tu positive. Bado ni mdogo wangu na umetuambia umeimba wimbo hapa ambao unahusiana na mambo ya mahusiano. Na tukiangalia ni under 18. Ulishawahi kuwa na mahusiano? Hapana. Wakati uko shule labda? Hapana, labda tu marafiki. Marafiki. So yale mahusiano yenye wenyewe ambayo yako serious haujawahi kuwa nayo? Yeah. Na unafikiria nini sasa kwa ajili ya kuwa nayo hayo, au bado kidogo akili haijafunguka kwa ajili ya hayo? Yeah, bado. Nikupongeze katika hilo, nikupongeze katika hilo. Na kama kweli unatamani kuweza kufika mbali zaidi, mimi pia ushauri wangu, haya mambo uyaweke pembeni kwanza, uweze kudili na kipaji chako. Kitafika sehemu, kwa sababu ukianza haya mambo mengine ambayo wewe unasema haujayaanza, na kama ndivyo basi Mungu akusaidie katika hilo, yanaweza kukurudisha nyuma zaidi usiweze kufanikiwa katika nini, katika ile safari yako ya muziki. Okay. Ni mwimbaji pia, lakini tunaambiwa kuimba mara nyingi kunafuatana na kudance, kucheza. Muziki ni pamoja na kucheza. Kipaji cha kucheza kipo pia au ni cha kuimba peke yake? Cha kucheza kwa jinsi ninavyojiona, sijui vizuri. Ujui vizuri. Lakini pia napenda. Pia unapenda. Ni kusema kwamba kama inapatikana mtu ambaye anaweza akakukoach